kutoka kwanza. Ati tuongeze mamlaka ya rais. Ati tuongeze vyeo ya viongozi. Mimi nauliza nyinyi watu wa Meru, kwa sababu nyinyi ni watu wa Mungu. Nyinyi ndio muligundua mapema na matatizo ya rege ilianza hapa Meru. Nyinyi ndio mulikwamisha, nyinyi ndio mulikwamisha rege hapa Meru. Si rege ilianza kupata matatizo hapa Meru? Na ikaenda ikiendanga mpaka mwisho ikafika null and void kule kotini. Na yule jamaa alikuwa anatujivania ati oh, nobody can stop rege. Akasahau kuna Mungu mbinguni anaweza kusimamisha rege. Na kuna watu wa Meru pia. Tuko pamoja? Lakini nimesimama hapa leo, ndugu zangu watu wa Meru, tafadhali, mimi nimesimama hapa mbele yenu kuwaambia hivi, yale mambo hatukuweza kutimiza ndani ya Big Four, na mulisikia nikisema siku ya mashujaa, lazima tutimize ahadi yetu kwenu. Na ndio nimepanga ya kwamba mwaka ujao, kabla hatujaenda kupanga mambo sijui ya kubadilisha katiba, kuongeza vyeo na mamlaka, kwanza budget yetu ya kwanza, priority number one, mwaka ujao tunaweka pesa bilioni 100 kwa miradi ni mipango itakayopatia hawa vijana ajira kwanza. Tunaelewana? Mimi nataka nirudie ndio mnielewe vizuri. Vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, next year tunaweka the first 100 billion Kenya shillings kwa housing, manufacturing, value addition, agro processing, ili tupange ajira ya hawa vijana as a matter of priority. Mimi nawauliza ndugu zangu, watu wa Mutwati, hawa vijana hawa si ni watoto wetu? Si tumewalea? Si tumewalipia fees? Si wengi wako na certificate, diploma na degree? Si wanaangaika kwa sababu ya kukosa ajira? Hata wengi wameingia ulevi, sijui matatizo ya crime, matatizo ya depression. Mimi ninawaahidi kama mzazi, mimi pia ni mzazi, niko na watoto kama hawa. Agenda yetu ya kwanza ni kuhakikisha hawa vijana wetu wamepata ajira, wajisimamie, wasiangaike. Tuko pamoja jameni? Mtu wote tunaelewana? Tupange ajira ya hawa watoto wetu kwanza, vijana, ama mnasemaje? Situanze hapo. Jambo la pili, hapa Mutwati, hapa Kenya mzima, leo watu milioni 14 wameingia, wamekuwa blacklisted. 14 million people blacklisted na kuwekwa kwa CRB. Ni kweli ama si kweli? Hata watu wa Mutwati hapa, nikisema wale watu wamewekwa blacklist kwa CRB waweke mikono yao juu. Sasa wana hiyo dunia yote hiyo. Mimi nawauliza, inawezekana kweli Kenya iende mbele kama Wakenya milioni 14 hawawezi kufanya biashara kwa sababu wamekuwa blacklisted kwa CRB? Kwa mbele, na hawa watu wote wamekuwa blacklisted ni kwa sababu ya madeni madogo madogo ya ukiona wale wote wamekuwa blacklisted kwa CRB, wengi wao ni watu wadogo wadogo, wanafanya biashara kidogo, hawa watu wa chini huku. Na 80%, asilimia 80% ya biashara yote Kenya inafanywa na micro small medium enterprise, yani hawa wafanyi biashara wadogo wadogo. Mimi nawaambia mwaka ujao, kwa mapenzi ya Mungu, tutaweka kila mwaka shilingi bilioni 50 ya kusaidia biashara ya hawa watu wadogo wadogo hawa. Tunaelewana? Ndio hawa watu wawache kukopa kwa Shylock na CRB,
ndio tuokoe hawa watu milioni 14 wako ndani ya CRB, tuwaokoe waweze kufanya biashara ndio tuweze kupeleka taifa letu mbele. Ama mnasemaje watu wa Mutuati? Tunaelewana? Tunakubaliana? Na tutaweka pesa kwa kilimo, tuzalishe chakula ya kutosha, tuondoe njaa, tufukuze mabroka, tuondoe makatel, ili kila mtu aweze kujisimamia na aweke pesa na aweke chakula tumboni. Na nakubaliana na nyinyi, tayari tulishapanga miraa ikakuwa a scheduled crop kama zile zingine. Ile imebaki sasa ni soko ya miraa. Wakati tunatafuta soko ya chai, wakati tunatafuta soko ya kahawa, lazima pia soko ya miraa iwe ndani yake, ndio tuhakikishe ya kwamba wananchi wako na pesa mfukoni. Ni kweli ama si kweli, ndugu zangu? Tunakubaliana? Sasa watu wa Mutuati, mimi nimesimama hapa mbele yenu, niko tu na maswali mawili, only two questions. Mutanisaidia kujibu jamani? Mutanisaidia kujibu? Mimi nauliza nyinyi, mnataka tubadilishe katiba kwanza ama uchumi? Mnataka tubadilishe ati katiba tuongeze vyeo ya viongozi na mamlaka ya wadosi? Si tubadilishe uchumi kwanza? Hawa vijana wetu tuwapangie ajira, tutafute soko ya mibea yetu, tutafute soko ya kahawa, tutafute soko ya miraa, tutafute soko ya kahawa na ya maziwa, ndio tuweze kuinua kila mtu. Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Tubadilishe uchumi. Watu wanakubaliana mimi tukatishe uchumi nione. Tuko pamoja? Swali ya pili, tukibadilisha hii uchumi, mnataka tungoje ya juu ama tuanze hapa chini? Hapa chini. Kwa hawa vijana tuwapangie ajira kwanza, na kwa hapa kwa miraa tutafute soko kwanza, na tupange biashara ya hawa watu, na wale watu wako kwa CRB tuwaokoe kwanza, tuwaondoe, tuwapatie pesa ya kuendesha mambo yao. Ama ni aje? Mnasema tuanze hapa chini? Hapa bottom? Hapa chini, bottom hapa, kwa hawa wana kazi, alafu bandage up. Mnasema bottom alafu up, yani bottom up. Mumekubali bottom up? Watu wa bottom up nione hapa. Hey! Ah, naona mko chonjo sana. Niko na swali ya mwisho. Swali ya mwisho, moja tu peke yake. Moja tu. Niulize hiyo ya mwisho. Niulize ya mwisho. Sasa watu wa Mutuati, sisi ni watu wazima na tuko na akili na tumejipanga. Sisi ndio tuliunda serikali 2013. Si tuliungana? Tukakataa ukabila na chuki na migawanyiko. Tukaunda serikali. Tukafanya hii maendeleo yote. Si tulikutana tena, tuliungana tena 2017. Watu milioni 8. Tukaunda serikali tena. Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Mutuati, yani ate kuna mwanaume anatuambia ati sisi watu milioni 8 tuliunda serikali 2013, tukaunda serikali 2017, tumejenga reli, barabara, stima, TTI na mambo ingine. Sasa mnatuambia ati kwa sisi watu milioni 8 tumekosa mtu ya kutuongoza, mpaka waende watuletee mtu ya kitendawili ati atuongoze? Kweli? Kweli? Sio ni madharau makubwa sana? Sio ni matusi? Mimi nauliza nyinyi jameni, kweli? Wacha tuambiane kweli, surely. Yani sisi tumejipanga, watu milioni 8 tumeunda serikali mara mbili, alafu mtu anasema ati wanataka kwenda kutuletea mtu ya kitendawili, mtu ya kung'oa reli, mtu ya kung'oa, ya kutupa mawe, mtu ya kuvunja machama, ati akuja atuongoze? Really? Sio ni madharau? Ah, watu waache hiyo mchezo bwana. Waache hiyo mchezo. Mimi nauliza nyinyi watu wa Mutuati, siku ile Uhuru Kenyatta alikuwa anataka mwanaume wa kusimama na yeye akitafuta kiti ya rais, mtu ya kitendawili alisimama na yeye? Mtu ya katikati huyu, mtu ya watermelon alisimama na yeye?
hawa wengine wasere lakawa walisimama na yeye. Si mimi ndio nilisimama na Uhuru Kenyatta. Tukaunda serikali 2013. Tukaunda serikali 2017. Nani anawaambia hii ya 2022 itatushinda? Si hii tutaunda. Hii ya 2022 si tuko tayari? Si tuko tayari? Si chama tuko nayo tayari? Hii ya kazi ni kazi. Hii ya wheelbarrow hii si ndio chama yetu? Na si mpango tumekubaliana. Hii ya bottom up. Tuondoe hao wangwana kwa CRB. Tutafutia hawa vijana kazi, kazi kwanza. Na tupange mambo ya kilimo. Si tumejipanga? Wangapi wanakubaliana mimi tumejipanga, tumejipanga, tumejipanga. Kwa hivyo nikisema harambe, tunasema UDA. Harambe! UDA! Harambe! UDA! Harambe! UDA! Nikisema UDA, tunasema kazi ni kazi. UDA! Kazi ni kazi! UDA! Kazi ni kazi! Hey, mimi naona mmejipanga mbaya sana. Tumekubaliana jameni? Kura ya hapa, kura ya hapa ni ya kitendawili ama ni ya hasla? Ni ya hasla. Hebu nione kura ya hasla hapa Mutwati. Ah, very good. Jameni, mutatupatia MCA mwenye anaelewa bottom up? Mutatupatia mbunge mwenye anaelewa bottom up? Mutatupatia governor mwenye anaelewa bottom up? Hebu nione wala wanasema tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja hapo. Aya, wapi MCA? MCA wa hapa kwa wapi? Wapi Johana kwa wapi? Panda hapo.